Chikosori chie sub-county cha Gucha sub-county boigo cha nyarikoba chiko gendra na boigo ni goba kwa tani awaba nyarikoba bago ikirana na kwa toki umurubiru ya sabo yigatia bali ya bali ngaba tenilibu umurubiru yoba yumurunga nire chinchira maliga niyo nyarikoba kawa ikirana na boigo numurubiru nyarikoba kwa ikirana numuliki toki Elvin Ondere asoropoti lukubuatia. Kwa majina naitwa Otieno Mavela Sachin. I come from Nyachenge NCK Primary School. Mimi nilikuwa fiti tangu tuanze, nianza kutoka shule yetu hadi tumefika hapa. God tu dali. Alikuwa nasi hadi tukafika. Ngoro kwa Joseph Ada Orori. Jina la utani ni the son of a woman, the only brother to Jesus. Ngoro Nyachenge. Kuna a coach. Na bene nabana bakorwa tuachageta mafunzo icha yakwa mbanto ikonyo ara muda wa kutosha toegeria bana otokonya usually ya mipira ya bere range na litoko chaka asama rieta ngoro ku madam Dorothy Mungare Japani junior na liongoliera tatare ngomo ko sorimono ne renguete ingo so mi school ya gesonso dio kei comprehensive JSS nchende coach ya bana tuatali na bana bakurutia shareta litukuritangani ebes paka tuigire re sub county. Ndeno mogo kasingi nchava na vane vato wakibishile guya. Kutara ara challenges tinde chion skuru tuwa chagete omupira. Ntu wako hata matarajio ama gani ama nene yoko buwa. Lakini ntu wabu nchevne coach na skuru team. Etu wako anchala nanga ntu wanyaluka batu oko buwa. Tume na nani didi. Aba angie babu watu buwa ba. Geti abande bate tukoswano wa geti. Ndete kote ya baiga asenge chenga kinere kero omogakano mongina bale nyomba kwa nyoro mongina gosire. Kwenye mkoli yole njena kuwa egeru mongina. Lakini rendenga kiende, ntobu hata chiri vifali babu kiri ya mepira buya. Vata kete bae, uwe bae exercise, emecha ande rororo. Chiri vifali echo bako ende kliniki. E kliniki neki ya lituke limo. Kento mke yoko ba trained, tikaba kende coach training, vifali training, bama gocha kubugia. Muna bono le rontu anyole changa motu, omuana kubu hata mpira ase penalti. E vifali ya umbia. Omuana wakaragi pi. Wari vali ya ombia woko bolia obaranga mpobe nale gosaba tindi ko tinda ti ko papayas ero nya chenge ngosomia mambi ne semo ngosomi tika tobe ke na sabana rivari nge korwo monto understand it na vifaa vingi vingenda vinatakikana kwa wanafunzi wetu hasa mambo kama mambo ya mpira pia hatuna vifaa kama net ya kuiweka. Na pia muda pia inafaa iwe ya kutosha kwa kutrain. Kwa hivyo au wote yakiwekwa pamoja wanafunzi watafaulu.